Amina, salli wa salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, tumefika hapa katika kabri la Nabii Ayub, na hapa ndo sehemu ambayo imebaki athari ya mguu wa Nabii Ayubu alaihi salam, athari ama unyayo wa mguu wa Nabii Ayubu alaihi salam ambao ipo katika ardhi ya Salala nchini Oman, na hapa ndipo sehemu ambayo imejengewa kama hifadhi na kumbukumbu ya Nabii Ayubu alaihi salam, na hili ndio kaburi lake hapa alipolala katika nchi ya Oman katika mji wa Salala. Alhamdulillah rabbil alamin. Naam, kwa wale ambao wanakuwa wakimsikia Nabii Ayub, ni nabii ambaye Mwenyezi Mungu amempa mitihani ya maradhi, kama tulivyokuwa tumezungumza katika darasa za awali kwamba aliugua na ameteseka kwa muda wa miaka mingi, na alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu kwa huruma zake alimponya, kama tulivyoona katika ile nini, tulivyoona katika chemchemi yake kwamba alipiga yakatoka maji ya moto, akaoga, na alipopiga mguu mwingine yakatoka maji ya baridi akanywa. Sasa ile chemchemi ya maji ya baridi alhamdulillah ipo mpaka sasa, lakini hii chemchemi ya maji ya moto yenyewe haijadumu mpaka sasa. Kwa sasa hivi ni kavu, ila panakuwa na unyevu unyevu wa mbali. Ehe, na huu ndio mswala wa Nabii Ayubu alaihi salam, mahali ambapo alipokuwa akifanyia ibada zake mbalimbali, ambapo zimehifadhiwa katika kumbukumbu ya kutanene, kutanene zenye zilizojengwa na watu walioshiba. Alhamdulillah rabbil alamin, kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, hapa ndipo yalipomalizikia maisha ya Nabii Allahi Ayubu alaihi salam. Mwenyezi Mungu amrehemu yeye pamoja nasi, amghufirie na alitie nuru kaburi lake. Inshallah nasi atufungulie yaliyojifunga.